Surandai. Nimeweza marada ni gani? Kaka Deo nakupenda. Kala nimeokea tu bahati yangu. Ya! Nataka hivyo. Ernesti. Bana dine shida. Komanye shida so. Dine shida po. Bomanyere muzi. Bobo ko boyo. Aja taki ndete msana nyumba. Eh wanda ko rika yao sai no. Kayo ga mama super mudadi. Sine jo muzi tu nayo uze yake. Na akamugwati. Eh ni hata muzi na nibo. Asa bana nilikuwa nimeagana msupa. Leo
Leo sahi. Oh. Lakini mzee amesema hakuna mtu kupeleka hapo. Na bwana wewe singo wa kichero sa mudala, nda kuverse nyumba. Hata ichira kana kana. Bila kujumba. Omanyera kuri bandu ba form bana. Ari umu ya undi saya swa kama kari mutana. Ah. Eh. Ayayaya. Eh. Ano bwana ese ndo kwa unjasa. Ojo mgrini bedroom bwana. Eh natural kichero. Nda kwa bwana ni akhera. Atakubali kama anipendi ah. Enyewe na. Atapinduka. Eh. Nane ezatu nda nyore ho. Lakini aruo mundu urimu. Okechera kare kare. Sawa bwana mi kana nipenda bwana. Sawa. Tutaingia tu huko na tunafanya maneno yetu. Bwana. Mambo. Tena gani? Unajua nyumbani pale? Azii, sijui. Ndio nilikuwa natarajia kujua. Sasa huko nyumbani kuna simba. Unajua simba? Simba? Babangu. Hai babangu ni. Kuna babako. Ni simba kiaje na babako? Si hii tu age niko ananikataza. Hakuna kupeleka msichana nyumbani. Sasa sijui. By the way, acha tu nikwambie ukweli. Kama unanipenda tutakubaliana. Kama unipendi yes, kwa kuna adhawe. Mi nilikuwa tunaona. Nyumbani atuwezi enda hiyo nikituwezi. Kwa mzati, atatua huko mambia hata asikia tuenda. Kwa naona tu sisi hata. Tuende tu hata kwa miwa. Sibora wa shugi kwa miwa? Kwa miwa, tusasa mi nitafanya. Babe, yeah? How come stonde kwa miwa? Surely vitu zitukatekate titulaingia kwa miwa? Unanipenda. Unanipenda. Kani ye. Nangina kupenda. Tuende. Tuende basi. Sasa tafanya. Sawa, tulaki. Unajua wenye nilikupata tu nilijua tu nimepata chaguo langu. So leo hata kama hiyo sijui nini nimekuletea kujiuni niambia ji kwa na shida na simu. Simu. Yeah. Surely. Yeah. Utafurahi? Eh. Yeah, na nimekuletea simu pia tukue tukiongea at least, si ndio? Eh. Eh, nimekuletea. Hebu funga macho. Surprise. Kai. Kai babe, nini? Shad, maybe in phone. Exactly. Unaona hii simu inaenda wapi? Hebu finya iwake nione. Sijui ile wapi imetokana. Surely babe. Indra niambia nifunge macho. Hii. Surely it's a surprise. Anyway, ni venye tu nakupenda. Chukua tu. Inafanya nafanya yoyote. Eh, hii inatoka kwa moyo wangu. Anyway, sawa. Umefurahi? Kama umekubali na moyo wako wote. Sasa ndio kitu hiki hapa, siacha ikote sana. Kasa. Mm. Unanipenda kweli? Mm. Kapo sasa.